Hi guys. Hi Shangi. Hi. I know this is the first time you're seeing my new hair on YouTube. The joy was a joy vlog. So guys, leo. Yeah, guys, today is the first time to see my kipara. So this is what is happening. I am learning how to ride a bicycle. Imagine in my big age with my big age sijui kuendesha nini baiskeli. Like, why don't I know how to ride a bicycle? Nona, you kona anything dani? Ndo ushangi mwalimu wangu. Ndio hii baiskeli. This is the route we'll be taking. Kinaogopa man. You are ready? I'm ready. So first of all, I have to adjust this chair for you to that point. But as for me, and the advisable size it's about here, but depending on your height because of paddling. But as for you, because you are it's your first time, it's good you start with this one. Okay. Yeah, so first of all, when you are riding, the stability is the key before you know anything else. Yeah. So how do I maintain my stability? You have to keep balance, to balance yourself. Oh my god, that is the first thing when you need to go past. Yeah, that's the first step that one should know when riding. But basically, you have, first of all, you have to know these are the brakes, the back brakes. This side are the front, this one. And there is gears, to changing gears. Yeah, it's a 21 speed bike. It is a mountain bike. Yeah. So, what do I mean by... So, what I mean by 21 speed, because as you see here, it has seven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seven gears. And when you come here, it has come this side. Yes, three gears. 1, 2, 3. You see? So 7 times 3. Yeah, so 21. That's 21 speed. How sure am I? I'm sure. I'm 100% sure. Okay. Yeah, so are you ready? So now you missing to judge to change gear. No. For now, for now, I'll have to figure your stage. Yeah, okay. Yeah. Na hii ni stand. Hiyo ni stand. That's all you need to know right now. Okay. Yeah. So, you are led. I think so. I'm scared. I know you are scared, but... So, see you uta kali ya lehi nada. Just this kai feet. So, action. Neither iralisha kabisa. Hivyo. Then you pan. Unaweza fanya hivyo. Yeah. Ipereke mbele sasa. Na saidia chini. Saidia chini. Hii side ingine. Ifinya, it would hivi. Unaona? Hivi. Hii side ya nyuma iko loose, Side ya mbele ndio inakuanga ngumu. Hivyo sasa hapo sasa ipandishe. Tena ipandishe tena kidogo. Hapo hivyo. Hapo? Hai, kuna gani? So, hivyo ndivyo inafaa. Poa.
So guys, my student here is very, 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 very hard to catch me. But basically, she is doing well. Yeah. But keeping balance, that's where she draws the line. I can't balance, guys. Yeah, but by the end of the day, she'll be okay. So. By the end of the day. Yeah, by the end of the day, you're sour. So guys, let's do one more round. So let's do one more. So we do one round. So let's do one round. We go up to that end, then you come back, then we tumalize, sindio? Yeah, we call it a day, sindio? Thank you. Me, yeah. Naona ni tama nita take forever kushika. Niko na dhani. It's bit by bit. But the most important thing is to keep balance. Ama ni nyele inafanya nisishike? No. Acha nifungue nyele. Akili ni nyele bana. Acha nifungue nyele. Nipate akili tu. It's like you have folded your brain. Okay, so, let's see. Let's see if I'm going to do better this time. Guys, now who even made me think never ride a bike? Where? Guys. Riding a bike, it's not a joke, by the way. It's not. It's not a joke. So, are you ready for another round? Let's do it. Guys, one any koti yangu. Yeah. Yeah, over there. Tunafanya hivi. Yeah. Over there. That's Wambo's jacket. Yeah. I will show them my top. Mazi, one thing. So, you have an attire for riding, this but you don't know but you don't know how to ride. Let me even show you inside. Yeah. I will show them at the back. Yeah, I can. See? Well, umejipanga mama. Eh? She has riding gears, but she don't know how to ride. Yeah. Guys, you can see, I even have even my riding gear. So cute. Yeah, so, let's do it. I will take a picture. Yeah, banange. Okay, do it. Siyango, okay? Aya, dalibu sasa. I pedal haiko poa. Unaweza tu itana ama usonge, ukaeni kama unasonga mbele. Ama usungushe hivyo. Usungushe mugu. So, ikifika hapo sasa inaenda the other way, hivyo. Okay, so basically, so basically, ukirudisha hivi na kuanga free. So na ndio unaona, ukiwa umekalia hivi, ukitaka hivi, sana kama saizi iko hapa, so wezi kanyanga na mbele. So lazima uirudishe hivi, ikifika hapa, unaona mguu hapa hivi, uirudishe hivi, ndio ifike hapa, ndio, ukalie hivyo. Unaona, ndio, uweze kupendwa hivi, So, ikiwa hapo, hivi ukitaka unafanya hivi, ikifika hapo unaweza irudisha hivi. Do you understand? So, ikirudi nyuma, iko free. But sasa, ikiwa hapa, ndio unaweza disupport nayo. Hivo sasa. So, hivi. Wey! Well! Wang! Yo, hii naitango maundi. See, tuende ukinipe hizo story. Una show off. So, basically nakuanga, kwa nini naitanga mountain? Sinaonanga? Sinaona kama sasa hivi nimepandisha hapo. Unaona? Naweza kuwa nakuja hivi. Na usianguke kwa ditch. So, nikuja hivi. Unaona? Hey.
Unachelewa kurusha. Guys, tukunywe kahawa. Guys, let me tell you, mimi, nimesema enough for today. Sijajua ku balance. Acha kwanza tukunywe kahawa. Na hivi hivi mandazi. Hizi ni ngumu, si ndio? Kuna ngumu, kuna mandazi. Mimi nitakula ngumu. Ngumu si nitakula ngumu. Mistaki kukula, nataka kukunywa tu. Mimi nitakula ngumu moja. Mwanzo niko na vibe vipi? Yeah. Ni tutakunywa. Guys, so ni Burundi. So Burundi na mnakuanga na economy tu ndio tu haiko sawa sana. But mazingira yako iko fiti. Sorry, sitakuuliza. Kwanza mwekee kahawa bado. Acha mimi nataka. Bado unaenda lipona simu? Oh, sawa. Hii kahawa yenu inakuanga tamu sana. Kwani mnapikanga na nini? Iko fiti ni ile namba 1. Ile nyingine yenye mnanunuanga kwa Ndongo spices. Kina nani itaenda kununua hiyo kahawa hapo? Utajua kupika? Asika, ikawa ni kwanga tamu sana. Ni bengu mmoja. Changu sikunywe usikule sana eh. By the way, acha tu nitakula nini? Nitakula ngumu nisikunywe kahawa nyingine. Maanze pale kwa ofisi niko na chai tatu na sijakunywa hata moja. Nazijua. Hujai kula hizi za hawa. Hujai kula hii. Hiyo. Hizi kama zinanunua nguo kwa hiyo. Si hizo mnunua. Nazijua, si tunakuanga na Burundi wako wetu. Unajua napiga yanga wapi? Hizo. Zinatakwanga tu kama hizi ziko na. Hizi mnapikia maziwa peke yake. Hizi mnapikia hapa, mnapikia madara. Mimi napika peke yangu. Oh, ni unapika peke yako? Na hii mandazi inakuaga na maziwa. So mtu mwenye akunywangi maziwa afai kukula eh? Unakula ujua una haina shida. Hii imechanganywa na unga nini? Kama unaweza weka na mayai. Haina shida. Ah, sasa unajua napika unaletea yango sio ni unga na roli. Hata huyu anafunzwa kuendesha gari. Wewe unaona ameingia aje? Yes. Si ndio nasema? Kuna mtu mimi najua alikuwa anakaa Saudi Arabia. Alikaa huko. Alafu ndio yule kidogo akanunua gari. Huyu ndio hiyo gari. Na amekaa huko hivi kitu more than 2 years. Nimeona siku nyingine hiyo gari hajawahi tu. Kwa hiyo ni harana mpaka na shingo. Form. Si ni kuogopa venye naogopa kuendesha baiskeli. Waniweke laana kwa baiskeli labda.